Nataka kusimama women rep. Naomba mnipatie. Wa mama mtanipea. Mbaya kura. Unarudi kisilini tena. Hao huko kwenu naweza. But then you've got to get a land. Analeta kwao. Ndio, mbona naifindi kifuka fani? Sikuti ni moranga. Hapana, huko ni kwa baba yako. Hapana. Huko ni kwa parents wako. Kwa mama yako na baba yako huko kwenu. Sawa, tupatane Nairobi basi. Haya, mheshimiwa. Karibu sana Kisii, tumeenjoy kuwa na mama yao. Huyo amesema amesema ndio mama yao. Mimi ndio mama yao. Ndio ametuzaa. Eriko ndio baba yao. Mimi ndio mama yao. The president of comedy. Asante bro, nashukuru sana. Yeah, tumekuwa na Eriko, ilikuwa enjoyable sana. Yes. Asante sana kwa kuleta Eriko Kisii, the president of comedy. Yeah, imekuwa kitu kingine murwa sana. Tungewisha asiende Kisii maana tulikuwa tumempangia tumletea matoke, lakini juu ameamua kwenda mapema, tutamtumia matoke Eriko. Tutamtumia matoke. Alafu tutamtumia na matope. Wewe ni mweusi. Moja Eriko. Eriko akae katikati. Don't say. Travel features, thanks bro. Baba.
Atunapanga show hapa December. Nimelala sana niko na ndege ya 3 but kwa napanga na huo hiyo sign vista yake yake vista una tiketi hata hiyo ndege sasa ukiona hata sijaoga lakini wacha ni macha na bango okay macha na bango na namba tu kwa sababu nikiingia hapo ndege ni aje tu sawa concept ya content me change. Kama. Sinipo na watch your page ya Eve. People watu wanapenda reality. Reality na sela zini. Unachiki kama kiku tunachukua. Kama watu wana watch ya. Hey, watu wanapenda. Watu watakatu reality. Watakatu kuwana manzi wa kisini. Nata wa mjui. Nata kuwana tu manzi wa kibera naishi hapa. Nata kuwana kisini akaraja. Ita emienyu. Tamenyo mko poa sasa sito kuja. Si lazima ungekama hapo na script uchekeshe wao. Sasa nataka kuona Eve ametoka bafu amepika chai. Check 300,000 views. Sasa mimi nafocus kwa nini? Na napenda reality sana.